Ebana, picha inaanza, inaonekana jamaa ameshikilia kamba, amesimama sehemu na design kama anataka kujinyonga hivi. Lakini tunamuona mwanadada pia anakimbilia, hataki afanye hivyo, lakini baadaye tunaona amekaa sehemu anazungumza. Jamaa analamika, anadaiwa ada, hana hela kulipa, hajui cha kufanya. Lakini bibi anamtia moyo, anamwambia bwana usijali, usifanye hivyo, usijimalize kwa sababu binafsi ataumia kwa kuna yeye anajimaliza. Mshikaji anaitwa John na bibi anaitwa Sara. Kwa kikubwa Sara anamwambia, lakini katika yote mimi nilikuwa nimesave naira 800 kwa ajili yako. Kwa hiyo kama inawezekana naira 800 uchukue ujazie, lakini zilizobaki utafute kwa mtu mwingine. Sasa jamaa anauliza, hizi naira 800 zilizobaki nitapata wapi? Sara anamwambia, hizo zingine unaweza kujaribu kumwambia hata kwa ndugu zako. Lakini jamaa anakataa kabisa, anasema hapana, ndugu yangu mimi hawezi kukubali kabisa kunipa hiyo hela, ndugu yangu yoyote hawezi kukubali kunipa hiyo pesa iliyobaki, na sijui nitafanya kitu gani. Jamaa kama vile anakuwa na panic na mind, anaondoka kwa hasira. Lakini baadaye bibi Sara anatoka na kwenda kumshirikisha rafiki yake, na kikubwa ni kwamba anataka kwenda kumuuzia begi pamoja na viatu. Bibi anamuuliza, unataka kuuza hivyo kwa ajili gani? Anamwambia, no, nataka niuze kwa ajili yetu, yani kwa ajili ya mpenzi wake ambaye ni John, kwa ajili ya kuweza kumalizia ada ambayo imebaki huko chuoni. Na mpenzi wake John anasomea masuala ya sheria. Lakini baadaye anamwambia, anyway, lakini kuna fedha zingine pia unaweza kupata, mbona? Kiona, anyway, sawa, wewe ni ningefanya hivyo. Basi inaonekana pia siku nyingine hapa kuna jamaa ama mtaalamu hapa anamwangalia, anaangalia details zake kama nafaa kufanya hivyo, lakini anagundua kama damu yake ni ndogo sana kwa ajili ya kufanya hivyo. Lakini bibi anaomba sana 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 afanye hivyo ili aweze kupata hiyo fedha. Jamaa nakubali, mwisho wa siku anafanya hivyo. Tunaona sasa hivi kwa nyumbani, bibi anaingia nyumbani amechoka vibaya mno. John ametulia zake pale home, anamkuta bibi anarudi akiwa amechoka, anamuuliza, vipi, what's wrong, mbona kama uko sawa? Bibi anamwambia, okay, kila kitu kiko sawa, ila angalia kwenye simu muda wote itatumwa pesa. Kweli muda si muda, punde si punde, mzigo unaingia. John anakagua simu, anagundua kuna pesa, kiasi kikubwa cha pesa kimeingia. Anamuuliza, wewe, hizi fedha zote umezitoa wapi? Mbona hela nyingi sana hizi? Bibi Sara anamwambia, no, usijali, wewe fanya hivyo, unatakiwa ukalipe ada, fanya faster kwa sababu kesho ndio deadline. Kwa hiyo fanya haraka sana ukalipe hizo ada, usiulize maswali mengi. Sawa sawa. John anaamua kukubali, anaondoka zake kwenda kulipa ada. Inaonekana sasa hivi hapa bibi anatoka ndani akiwa amechoka, jiwezi, amebeba ndoo yake ni kama anakwenda maliwatoni hivi, lakini kabla hajafika anaanguka. Kwa bahati nzuri rafiki yake anakuja kumokoa pale, kumdaka na kumrudisha ndani. Anamwambia, lakini rafiki yangu Sara, wewe unafanya vitu kama hivi, eh? Utakuja kunyumiza bure. Wanaume hawaaminiki. Wanaume si watu wa kuamini. Yeye binafsi bila rafiki yake anamwambia hawezi kumwamini mwanaume hata siku moja. Wanaume wote ni kama wanafanana tu. Lakini bibi Sara anamwambia, no, kwa upande wake yeye anamwamini sana John, anaamini kuna siku atakuwa sawa na atakuja kumkumbuka, atakuwa na maisha mazuri. Lakini kwa upande wake rafiki yake haafi kabisa hili. Haya, siku nyingine tunamwona John anarudi akiwa na furaha nyingi sana, akiingia kwa mpenzi wake Sara. Wako ndani kwenye chumba chake, anamshirikisha, anamuonyesha, bwana mimi nimepata kazi kwenye kampuni moja kubwa sana ya sheria, law firm kubwa sana pale nchini Nigeria. Lakini mke wake ama mpenzi wake anafurahi naye, wow, kimsingi inaonekana hii kampuni inafahamika sana pale nchini Nigeria. Anambia, wow, hii ni kampuni kubwa sana ya sheria katika state yetu. Anambia, no, sio state tu, inafahamika kwenye nchi nzima hii ya Nigeria, ni bonge moja la kampuni. John anasema, hatimaye nakwenda kuishi maisha ya ndoto yangu. Lakini bibie anambia, wao, hatimaye tunakwenda kuishi maisha ambayo tumekuwa tukiota kwa muda wote. Kesho kuna kucha, jamaa anajiandaa vizuri pale na nini, akiwa ameulamba vizuri kabisa. Bibie anamwambia, vipi, subiri basi nikakuchulia pale angalau mkate na nini kwa ajili ya kunywa chai. Jamaa anambia, pana, siwezi kufanya hivyo kwa sababu nawahi, unajua leo ni mara ya kwanza kazini, kwa hiyo usijali, mimi niende kazini. Wapo wanakubaliana. John anamwambia Sara, vipi, nimependeza? Yeah, you look good, uko vizuri, umependeza. Okay, poa poa. Jamaa anaondoka zake. Kama kawaida, Sara linapotokea jambo jema kama hili lazima amshirikishe rafiki yake. Anakwenda kumwambia rafiki yake kwamba mpenzi wake amepata kazi na nini, kuona ana share furaha yake. Lakini rafiki yake bado kama na sita. Hata kama ndio hivyo, lakini mbona siku tatu zote zilikuwa onekani? Alikuwa yuko wapi? Na hajakupa taarifa yoyote, imekuaje? Lakini kwa upande wake Sara anajipa moyo kwamba no, hapana, inawezekana pengine alikuwa busy na masuala ya kazi. Unajua kazi ni mpya na nini na vitu kama hivyo. Kimsingi kwa upande wake Sara ni kama anamwamini sana mpenzi wake John, kwa hiyo haamini kama kuna chochote ambacho John atakuwa amekifanya. Anyway, anakuwa hana namna bila muamini. Na pale ndipo ambapo bibie Sara anagundua kumbe alikuwa na ujauzito, bwana, ndio maana anapata changamoto kama hizo, ma complications kama hizo. Haya, lakini rafiki yake ana cha kufanya, inabidi tu amsikilize kwa sababu ndio chaguo la chaguo rafiki yake. Sehemu nyingine inaonekana bibie Sara anamshirikisha rafiki yake, anamshirikisha mpenzi wake John kwamba ana ujauzito. John akubali kabisa ile swala, aliafiki kabisa kwamba dai bwana unakuja na ujauzito. John anamshawishi mpenzi wake, anamshawishi Sara akatoe ujauzito. Sara yuko tayari, anagoma kabisa kwenda kutoa ujauzito, lakini John anamwambia hapana, lazima kutoa ujauzito kwa sababu sasa hivi ndio kwanza tumeanza kazi. Imagine tuwe na mtoto sasa hivi ndio kwanza tumeanza maisha. Unataka mtoto aishi katika mazingira kama haya? Mazingira gani namna hii? Mazingira kama haya
mabaya namna hii. Subiri kwanza tujipate vizuri, tukatafute sehemu nyumba nzuri, sehemu nzuri kwa ajili hiyo. Baadaye bibie Sara anabembelezwa sana na John atoe ujauzito anakubali. Siku nyingine pia tunaonyeshwa upande wake John anamwambia bwana kwa sasa hivi anatakiwa aende kuishi katika apartment za wanasheria huko kwenye kampuni yake. Basi bibie Sara anafurahi vibaya mno. Yeye anajua kwamba pengine kwenye hiyo apartment wanakwenda wote. Sara anamwambia okay basi sawa, acha mimi nijiandae kwa ajili ya kwenda wote. Yeye anamwambia kwenda wote? Kwenda wote wapi? Kwa ajili ya kazi gani? Sara kama anashangaa, tunakwenda wote. Kambia no, ile apartment kwa ajili ya wanasheria. Wewe ni mwanasheria? Hapana. Umesomea sheria? Hapana. Kwa nini unakufanya kitu gani? Ikabidi bibi awe mpole akanywea kwa mdogo kama piritoni. Naona jamaa kamsisitiza no kwa sasa hivi tulia, subiri kwanza. Niende kule ngafanye mambo yao sawa sawa, then baadaye nikirudi tutakuwa tuko sawa. Basi mwisho siku anakuwa anakasirika na mani lakini hana namna. Inabidi tu akubali. Haya, siku kwa siku inaonekana pia sasa hivi bwana John amekuja kama kawaida yake, amekula suti kapendeza vizuri, anampatia pale check ya naira milioni 5. Bibi anashangaa, anafurahi. Wow, hizi fedha nyingi zote hizi zimekuaje? Lakini mchizi anaonekana kama vile yuko very serious, ila kikubwa anamshukuru bibie Sara kwa kipindi chote ambacho amemsaidia kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Jamaa anarungumu. Sara ni kama elewi hivi. Unanishukuru? Tumekaa wote miaka zaidi ya 3 kwenye mahusiano, nimekusaidia, nimekupa kila kitu. Nimekuvisha, nimekulipia ada, nimefanya kila kitu kwenye uwezo wangu mpaka nimetarisha maisha yangu ili upate maisha mazuri. Baadaye najua utakuja kutake care of me, utakuja kunijali, lakini unakuja kunifanyia kitu kama hichi. Sara likasirika sana. Sara alimind vibaya mno. Kama unataka kunilipa fadhila kupitia cheki ya naira milioni 5, aliichana ile cheki akamfukuza John. Akamfukuza kwa hasira sana. John yuko na namna kabidi aondoke. Kama kawaida bibie Sara akiwa na huzuni kubwa anampa hiyo simulizi rafiki yake. Rafiki yake anampa pole, anamwambia dah, aisee pole sana kwa chokuta. Usijali, lakini kumbuka mimi nilishakwambia wanaume si watu wa kuamini sana. Ila alimwamini sana, lakini hana namna kwa sababu ni rafiki yake na ameshamkuta, ibidi tumpe pole. Basi shoga yake analia sana, analia sana. Shoga yake na kazi ya kubembeleza. Basi Sara anaonekana kulia sana, lakini shoga yake anabembeleza. Siku nyingine inaonekana shoga yake anakuja kama na ubuyu hivi na simu anamuonyesha shoga yake. Inaonekana siku hiyo kumbe John alikuwa kama kwenye maandalizi hivi au kama maandalizi ya kufunga ndoa. Na hiyo ndoa na stream live. Sara anashuhudia bwana kuamini kama John anaoa. Alijua pengine baada ya kumfukuza baada ya muda kadhaa atarudi tena kuomba msamaha, lakini John ameondoka mazima na sasa hivi anaoa. Wanashuhudia kupitia mtandao na hiyo ndoa wana stream live. E bana, bibie Sara alilia, alilia. Alijua ni binti ambaye hana bahati. Japokuwa rafiki yake anazidi kumsisitiza kwamba kini nilikwambia rafiki yangu hukutaka kunisikiliza, lakini mwisho siku pole kimeshatokea, kuna namna ya kufanya. Basi Sara kwa namna ikabidi alie sana kwa uchungu na kwa namna ya kufanya. Haya, kwingine tunaonyeshwa kuna mwamba huyu. Design kama ametoka safari hivi za ughaibuni, ndo anaingia zake nyumbani, anapokelewa kwa furaha sana na shangwe nyingi sana bibi yake. Anaingia pale vizuri na seven anaonekana kwa mezani wanakula chakula chao cha nyumbani. Bibi yake anamwambia naona una furaha tele, una furaha nyingi sana eh. Unafurahia chakula cha nyumbani? Mbona jamaa anamwambia yeye home is sweet bwana, nyumbani ni pazuri siku zote. Bibi anamwambia ndo maana mimi nimeshaamua nitakulia hapa, nitaishi hapa, nitafia hapa. Jamaa anamwambia no bwana. Bibi, kwa nini unasema hivyo? Useme habari za kufa hapa, tupo katika mudi ya furaha, unasemaje habari za kufa? Bibi anamwambia ndio, kwa sababu wewe na dada yako umekataa kunipa vitukuu. Nimekaa muda wote nasubiri vitukuu vyangu lakini hawaji. Eh, hutaki kuoa. Mimi natamani sasa hivi upate mwanamke mzuri. Akujali hata nikiwa sipo. Atakutekea bwana wewe, atakujali. Jamaa anacheka sana. Anasema bana bibi, hebu ngoja kwanza tule chakula kizuri kabisa, then baadaye tutazungumza mambo yote ambayo unataka kuzungumza. Bibi anamwambia ndio tutazungumza, lakini mimi ninachotaka, nataka upate mwanamke, uoe, uniletee vitukuu wengine. Najua kampuni utaiendesha vizuri lakini nahitaji uoe. Jamaa anabidi tu atabasamu acheke hivyo. Haya, sehemu nyingine tunaonyesha ujamaa bwana anaitwa Damian. Damian anatoka nyumbani anamwaga bibi yake, anakwenda kuonana na marafiki zake wakapiga story mbili tatu. Kweli bibi anagana pale vizuri, japokuwa anampa taarifa kwa wana pa nyumbani sasa hivi hatuna binti wa kazi, yule binti wa kazi ameondoka na nini. Jamaa anambia usijali kwa sababu nimeshafika, kila kitu kitakuwa sawa. Jamaa anaonekana anaingia na washikaji zake wawili walikuwa wanamsubiri na aitwa kinywaji. Wakati mazungumzo yanaendelea na fry fry na washikaji, jamaa alipokea simu, ikabidi atoke pembeni kidogo kwa ajili ya kupokea simu. Wakati anakwenda kupokea simu, wale jamaa wawili ambao ni washikaji zake wakawa kama wanatoa kitu kama poison hivi, kama sumu hivi, kitu kama ambacho si kizuri kumwekea kwenye glass ya Damian. Damian ana habari, anapiga story anaongea kama yuko upande wa counter hivi. Kile kitu Sara anakiona. Tunamuona pa Sara kumbe ni mhudumu bwana, baada ya kutendwa kule na nini na mambo kuwa magumu akaamua kuja kuwa mhudumu kwenye hii baa. Kwa hiyo mwisho siku Sara anaona tukio kwa wasiwasi mkubwa sana na uoga, anamfuata mshikaji Damian kumwambia. Damian kama mjali hivi, yani he doesn't even care kuhusu hiyo bibi anachomwambia. Damian anaonekana yuko busy sana na simu, lakini Sara anaonekana kuona uoga na wasiwasi kutaka kumwambia kwamba kuna jamaa zako wale sio wazuri. Anajaribu kumwambia mheshimiwa, mheshimiwa, kuna jamaa anajaribu kutaka kukuua, lakini jamaa kama mweleo hivi anaacha kidogo, anamsikiliza lakini kama
hamfuatili, yani amzingatii. Baadaye jamaa ananyuka kidogo, anaongea na simu, lakini bibi Sara endelea kumfuata. Mheshimiwa, wale marafiki zako si watu wazuri, wanataka kukuua. Lakini kama vile Damien kama hajaelewa vizuri, anamsikiliza lakini kama muingie klini mpaka anakwenda kukaa. Yuko na washikaji. Sara anaamua afanye maamuzi ya kumfuata mpaka pale kwa washikaji. Anaongea kwa sauti wote wakisikia kwa confidence. Anamwambia bwana mheshimiwa, hawa marafiki zako sio wazuri, wanataka kukuua. Marafiki zake wanaruka futi 100 na kataa kwamba hapana, sio kitu kama hicho. Design kama una mind hivi yule bibie, una mind kinoma noma, yani kwamba wewe mbona kama unazingua hivi. Lakini bibie anasisitiza, mimi nimesema ukweli, kuna kitu ulivyokuwa umeenda kuongea na simu, kuna kitu umekuwekea kwenye glass. Kama unabisha basi waambie glass waonje wao wanywe wao. Damien amekaa amefikiria na watazama washikaji zake kama elewi, kama naamini, kama amini. Anyway, ikabidi amsikilize yule bibie, akamwambia sasa sikiliza washikaji. Huyu dada si ni muongo? Eh ndio, si ni muongo. Basi naomba upige sip moja hapo kidogo ya glass. Jamaa anapinga. Ah sasa tunywaje vipi, hiyo glasi ya kwako? Hiyo glasi ni ya kwako, hicho kinywaji chako. Kwa nini nyo mimi kambia no, we are brothers. Sisi si washikaji. Kwa nini sasa unakuwa kama una mind? Jamaa kila akiambia bari ya kunywa kinywaji kama wanakuwa na mind, wanazidi kuwa wakali. Hapo Damien kidogo machele akaanza kumcheza. Kuna kitu hakipo sawa. Ikabidi kuasisitiza. Huyu bibi sasa anaongea uongo. Eh ndio anaongea uongo. Mna uhakika ndio anaongea uongo? Brother, chukua hichi kinywaji changu unywe. Jamaa anakataa na zuga na zuga sana, afu mwisho siku kama wanajikataa mdogo mdogo wanaondoka. Kuna mind sana wale bibie Sara, wana mind kinoma noma mpaka atakumpiga na jamaa anazuia. Ah, I say Damien ndo anashtuka, kumbe jamaa wanataka kumfanyia kitu kibaya. Dai sasa anamshukuru sana bibie kwa kile ambacho amekifanya kwa sababu ameokoa maisha yake. Basi jamaa anaamua kumpa lift bibie, muda umefika mpaka nyumbani kwake, wanaongea mambo mengi sana. Jamaa anataka kuondoka, anataka kumpatia kiasi kidogo angalau kwa ajili ya shukrani, lakini bibie Sara anakataa ile pesa, anambia no usijali, yani usijali kabisa, mimi wasiwasi wangu ni kwamba tu nahisi sina amani, wale jamaa kama wataendelea kunifuatilia na siwezi kurudi tena kufanya kazi kwenye ile baa kwa sababu nahisi kama jamaa wataendelea kunifuatilia, ila nimejaribu kutafuta kazi sana lakini kazi imekuwa ni ngumu, yani naomba kama kuna namna ya kuweza kunisaidia kupata kazi itakuwa ni poa. Jamaa akambia yes of course, ningeweza kukusaidia kwenye kampuni yangu pale, ningeweza kukuajiri, lakini kwa sasa hivi kwenye kampuni yangu hakuna nafasi ya kazi. Nafasi ambayo nilikuwa nayo pekee ni nyumbani tu pale, nafasi ya kuwa mjakazi. Dada katika akambia ninaomba hiyo hiyo nahitaji, hata kama niyo naweza kufanya. Jamaa akambia sure, una uhakika? Akambia ya hiyo hiyo nahitaji kweli. Basi okay, deal deal. Akatio bibie Sara anamsisitiza bwana Damien asije akasahau. Jamaa akambia usijali, it's okay, deal deal, imeisha hiyo. Inaonekana sasa hivi ni siku nyingine, sasa ndo Sara bibie anaingia nyumbani, anapokelewa na bibi, anatambulishwa pale, bibi anamuona, anamfurahia vibaya mno. Bibi anaonekana kumpenda sana Sara, muonekano wake, the way ambavyo anaonekana, anavyoongea na kila kitu. Anaambia basi usijali, wewe kujisikia nyumbani, usijisikie kama vile ni mfanyakazi wa ndani, jisikie ni moja kati ya familia ya mundani. Bibi anafurahi sana, basi poa, anaenda kapumzike, then itaongea vizuri zaidi. Sasa hivi anaonekana Sara anamwandalia bibi chakula pale mezani na nini. Bibi anamwambia hebu fanya mpango, basi njoo tukae tule wote. Sasa anamwambia hapana, mimi niko okay, nitakula tu kule. Akamwambia no no no, njoo tukae hapa tule wote bana. Sara anamwambia okay sawa, ngoja ngachukue chakula changu jikoni. Anakwenda kuchukua chakula na kaa wote. Bibi anatamani kufahamu story fupi kuhusiana na huyu Sara. Anamwambia hebu nipe story yako fupi kuhusu wewe. Anamwambia no, mimi sina story kubwa sana, kikubwa tu ni kama mimi ni binti tu mdogo ambaye napambana na maisha yangu ili niweze kusurvive na maisha haya magumu. Vipi kuhusu wazazi wako wapi? Akamwambia okay, baba yake alishafariki, lakini kwa upande wa mama yake yupo kijijini. Kaka yake ni mkulima. Bana kuonekana amefiwa na baba yake, anampa pole. Lai anamwambia pia atakataa kwa upande wa Damien naye. Alishafiwa na wazazi wake wote wawili, kwa hiyo wako yeye tu na Damien kwa muda huu. I say basi Sara naye pia anajisikia kuumia sana, anampa pole bibi na maisha yanaendelea. Bibi anamuuliza vipi kuhusu plani zako za baadaye, una mpango gani? Unahitaji kujiendeleza kielimu au pengine una mpango wa kufungua biashara na nini? Namwambia pana, mimi mpango wangu sio biashara, mimi mpango wangu kwa sasa hivi nataka kujiendeleza kusoma kwa sababu niliishia mwaka wa pili chuo. Bibi anamtazama, anaonekana kumuelewa sana. Sasa huku tena inaonekana bibi Sara yuko jikoni anafanya shughuli zake. Damien anatokea. Baada Damien kutokea, Sara anamuona, anashtuka mpaka anaangusha glasi. Anataka kukota glasi tu, anajikata pia. Ikabidi jamaa pia amfuate, ainame amsaidie bana. Anataka kukota glasi na niambia no usijali, hebu tuende kwanza kujitibu kwanza. Jamaa ikabidi ampeleke sehemu kwa ajili ya kuweza kumpatia huduma ya kwanza. Anampatia huduma ya kwanza, kila kitu anamfunga vizuri. Bibie Sara anataka kunyanyuka kuendelea na usafi wake. Jamaa anambia hapana, usijali, una haja ya kuendelea na kazi. Subiri kwanza mpaka kidole kishakuwa kiko sawa ndio tuendelee na kazi zako. Sawa sawa. Basi jamaa pale baadaye kidogo Sara anamtazama mshikaji, anampa pole kwa kuondokewa na wazazi wake, yani kufiwa na wazazi wake. Jamaa na baada kupata ile taarifa, Damien anakwenda kuipokea pole ya Sara, anakaa karibu na Sara, lakini naye pia anampa pole kwa kufiwa na baba yake. Sara anamwambia alikwambia bibi. Damien anamwambia ya bibi yangu, toka muondoko wazazi wangu, bibi yangu ni kama rafiki yangu, ni best friend wangu, tunaelewana sana, kwa anambia kila kitu, tunazungumza kila kitu. Kwa upande wake Sara anamwambia I wish hata mimi ningekuwa hivyo na mama yangu. Jamaa anamuuliza kivipi, why? Sara anamwambia ni story ndefu, asingependa kuizungumzia. Jamaa anamuelewa. Jamaa anamwambia kuanzia sasa unaweza kuniambia chochote unachokihitaji, nami nitafanya kwa ajili yako.
Basi baada ya kuambia vile, Sara anaangalia na mtazama jamaa kwa jicho fulani hivi kama la huba, na jamaa pia anamtazama jicho fulani hivi Sara. Ni kama kila mmoja ameanza kuvutiwa na mwenzake hivi. Ni swala muda tu. Wakawa wanakuja mdogo mdogo kama anataka kuja kukiss hivi, lakini baadaye Sara ghafla anashtuka, anagundua kama anachotaka kufanya sio sahihi. Anafanikiwa kulishinda lile jaribu la kutaka kukiss na bosi wake ambaye ni Damian. Anatoka ghafla na kimbia na kusema kwamba no, hataki kufanya hivyo. Anakimbia zake huyo. Jamaa anaonekana kama kusikitika sana, nimekosaje leo? Kusaji mtoto. Siku nyingine jamaa akiwa kwenye ngazi na bibie Sara anapandisha ngazi, anamuuliza, mbona kama unapenda sana kuniepuka? Sara ambia pana, mimi sikuepuki, una uhakika? Ya. Okay, jamaa ambia lakini mimi na kitu kwa ajili yako. Sara anapandisha ngazi taratibu, anakwenda kutazama. Jamaa anamkabidhi bahasha, anaitazama ile bahasha. Kama jamaa ameamua kumlipia ada bwana akajiendeleza na masomo, ameenda kumlipia ile chuhuria, yani Open University. Wow. Sara anafurahi, anakwenda kumkumbatia kwa furaha. Jamaa anatabasamu sana. Kuna namna pia anatazamana kama watakufanya kitu hivi kama kukiss, lakini Sara anashtuka ghafla anambia, "Okay, naomba niwahi nikafanye shughuli zangu." Jamaa anamruhusu, "Okay, poa." Anaenda kufanya shughuli zake Sara. Haya, tunamuona sasa hivi dada yake na Damian anakuja bwana, anaitwa Olivia. Na kama katoka abroad hivi, kama katoka ugaibuni hivi, ndio anaingia na nyumbani pale na nini, bashasha nyingi. Bibi Sara anampokea mizigo na Damian anakuja, furaha nyingi, wana hug na nini. Bado anaonekana kwa sababu chumbani anapiga ma story. Anaonekana kama vile Olivia kapata mchumba na nini, anamsimulia kaka yake, "Pata mchumba, unasemaje?" Anaambia, "Okay, kama pata mchumba na jambo jema, nafikiri kama inawezekana siku moja mlete hapa nyumbani tupate dinner pamoja." Anaambia, "Okay, poa." Sasa mwisho wa siku pia siku ya siku imefika. Hapa tunamuona Damian pia kama anamchungulia mtoto Sara hivi, yani sio kwenye kila sehemu Sara anazopita, kama Damian kama yuko busy na yeye anamchungulia kila sehemu anapokwenda. Yani ghafla anashtukiwa na dada yake Olivia. Anamwambia, "Wewe vipi? Mbona ni design kama umemuelewa huyu mtoto eh?" Lakini jamaa kama anazuga hivyo, "Vipi umehusiana na jamaa wako anakuja?" Anambia, "Usikwepe swali. Nimekwambia mbona unamwangalia sana huyu mtoto, umemuelewa nini?" Of course hata mwenyewe pia nimemuelewa huyu mtoto, nimemuelewa sana, ana tabia nzuri. Kwanza the way ambavyo anamtreat bibi yetu, anamtunza vizuri, ana tabia njema. In fact ni yuko vizuri. Na jamaa anambia, "Okay, ulijua hilo? Yeah, you are right, yuko vizuri sana." Hajakaa kidogo, mgeni anaingia. Na mgeni mwenyewe ndio huyo bwana John anaingia. Olivia anafungua mlango na mkumbatia kwa furaha kabisa mpenzi wake. Nataka kumtambulisha tu bwana John kwa kaka yake Damian. Anajua gundua kumbe jamaa anajuana, anamwambia, "Ah, hivi nyinyi kumbe mnajuana?" Anamwambia, "Yeah, wanajuana." Wakati kwa mezani bibi Sara anakuja kwa ajili ya kuhudumia wageni, kuandaa chakula na vitu kama hivyo. Unapata kuna na yeye na John, lakini wanakausha kama hawajaonana hivi. Kila mtu kapiga buyu kama kila mmoja hajamuona mwenzie. Anarudi zake jikoni. Mchizi kama mda huo kama alikuwa kama na wenge hivi. Kila wakati akiongea lakini macho yote yako nyuma kwa Sara. Hapo Olivia kamshtukia, "Vipi?" Kabidi jamaa azuge, "Hamna, niko okay, ila naangalia tu naangalia tu mazingira hapa na nini, si unajua?" Basi wakamuelewa. Basi baadaye kidogo tunamuona John anamfuata jikoni bibi Sara huko aliko. Anamdhihaki fulani hivi. Anamwambia, "Vyakula vyako ni vitamu kama ilivyokuwa awali. Lakini by the way nimekumisi. Najua umenimisi pia. Nikikutazama macho yako tunajua pia umenimisi." Lakini pia bibie Sara anamwambia, "Sishangai. Uko wewe ni mtu kubadilika badilika kama kinyonga. Kwa hiyo siwezi kushangaa." Lakini pia Sara anamuuliza, "Vipi kuhusu girlfriend wako yule?" Naona kimya. Akamwambia, "Yeye kama kawaida yangu, bad business move, yani kama kawaida biashara yake mbaya au mbovu au uchafu inaendelea." Inaonekana jamaa John alichoamua kufanya sasa hivi kwenye maisha yake ni kuamua tu kuwa na mahusiano na wanawake kwa ajili ya pesa, yani kuwalaghai wanawake ambao kwa namna moja au nyingine pengine wanajiweza kipato na nini, au pengine watoto wa familia fulani hivi za kitajiri, anawalaghai kimapenzi ili aweze kupata pesa. Kwa hiyo inaonekana girlfriend wake wa mwanzo ameachana naye kwa sababu ya migongano kadha ambao pengine dili yake haijakaa vizuri ya kipesa. Ndicho ambacho namjibu hapa bibi Sara kwamba bad business move, kama kawaida mambo ya kukaa sawa ameachana naye, na sasa hivi yupo hapa tena kwa bibi Olivia. Kwa upande wake anasikia hii taarifa bibi Sara anachukia sana, anamwambia, "Pana, siwezi kuruhusu kitu kama hicho. Kwa hiyo ndio maana umeamua kuanzisha mahusiano na Olivia, kumbe lengo lako ni kwa ajili ya kutafuta pesa. Wewe ni mwanamume gani ambaye unaangalia pesa tu? Unadhani kwamba pesa ni kila kitu katika maisha?" Anajaribu kumweleza John. John anamwambia, "Sikiliza Sara, mimi nimeshaonja ladha ya umaskini. Siwezi kurudia nilipotoka." Sara anashangaa sana, anamwambia, "Sasa sikiliza, siwezi kuruhusu kikitu ukamfanyia pia Olivia, nitamwambia." John anamwambia, "Huwezi kumwambia, na najua huwezi kumwambia kwa sababu nina picha zako za utupu. Imagine bwana Damian akipata ukweli au akiziona hizo picha za utupu, itatokea kitu gani?" Lengo lake ni kwamba ataseme uongo kwa Damian kwamba huyu bibie anajiuza kupitia utupu wake. Baada ya hivyo bibie Sara kwa mpole hana namna ya kufanya. Haya, hapa tunamuona pia bibi Sara yuko zake nje anafanya usafi kwenye meza na nini. John anatokea, anamwangalia, baadaye anamuuliza, "Vipi, Olivia yuko wapi?" Bibi Sara anamwambia, "Olivia yuko juu chumbani kwake hapo." Jamaa anaangalia kuna kule, anaona kuna mtu anamtazama, anamfuata Sara kama kwa kumnyatia hivi na kumtekenya kiunoni. Sara anashtuka, anamwasha kibao. "Anambia, vipi wewe, ni chizi au uko sawa? Kwa nini unanifanyia hivyo?"
chizi akame mind kinoma noma. Yani bwana John baada ya kupigwa kile kibao akakama mind hivi kama mind Sara vibaya mno. Jamaa anauli zake anaongeza kendani kumfuata Olivia. Hai, hapa tunamuona Sara anarudi kwa rafiki yake kama kawaida kwa shoga yake. Kila ambalo linajiri basi akosi kumwambia shoga yake huyu. Safari hii anamwambia kuhusiana na kile ambacho bwana John amemueleza kama endapo atathubutu kufanya chochote kumuelezea Olivia nia yake ovu ya kutaka kumlaghai kimapenzi lengo kwa ajili ya utajiri basi atazisambaza picha zake za utupu anamshirikisha rafiki yake shoga yake huyu. Na bibie Sara hataki kumwambia ukweli lakini kwa upande wake kwa rafiki yake anamwambia ni vema akamwambia ukweli Damian mapema lakini kwa upande wake Sara anasema pana siwezi kumwambia mapema mambo yangu ya zamani kwa sababu siipendi historia yangu ya nyuma lakini kwa upande wake shoga yake anamwambia pana ni vema kumwambia kwani shida iko wapi. Who cares? Kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba yule ni bosi wako na kuna chochote ambacho mnatarajiwa kufanya cha msingi. Hakuna kichochote ambacho serious kati yenu mbeleni ambacho mnataka mfanye. Bibie Sara anatabasamu kwa furaha kwa sababu anajua kuna kitu ambacho kinaendelea sasa hivi chini chini kati yao. Kile kitu kama anakishtukia rafiki yake anambia wewe, usitaki kuniambia kwamba kuna kitu kinaendelea. Anamfuata anambia no, ilikuwa ni kidogo tu, kidogo nini? Kidogo tu, it was like yani ilikuwa kama ni kiss tu ndogo alafu basi. Ah, anafurahi rafiki yake anafurahi sana design kama amefurahishwa sana na namna ambavyo pengine kuna penzili jipi ambalo linataka lizaliwe kati yake Sara na mwamba Damian. Haya, hapa tunamuona bwana John yupo tena kama kawaida na Sara. Analihitaji penzi la Sara kwa mara nyingine tena. Anajaribu kumwelezea namna ambavyo amemisi penzi lake na anajutia kwa yale ambayo ameyafanya mwanzo na anatamani sana kama niwezekano arudiane tena. Lakini kwa upande wake Sara kama muelewi, "Wewe vipi? Yaani still unataka kuwa na mimi na wakati bado kuna Olivia. Vipi kuhusu Olivia? Haiwezekani." Kwa hiyo design kama Sara anabembelezwa sana na John ili John aweze kurudiana naye. Kwa sababu design kama amemiss lakini Sara hakubaliani naye hata kidogo. Haya, hapa tunamuona jamaa anarudi zake home, anamkuta bibi yake amechill zake nyumbani kama kawaida na nini anampa hai. Fresh anamuuliza vipi? Sara yuko wapi? Pesa Sara yuko ndani kidogo ajisikii vizuri, yuko poa poa. Basi mchizi anaingia zake ndani. Kweli anagonga anamkuta Sara kapumzika. Design kama Sara yuko poa kweli kama anaumwa sana hivi. Ni kama tumbo linamsumbua na nini. Okay, anamuuliza vipi nikufanyie kitu gani ambacho unahitaji nikufanyia? Akambia okay, labda pengine unichemshie tu chai. Mwamba Damian anakwenda zake jikoni na kwenda kuandaa chai then anarudi kwa ajili ya kumhudumia bibi Sara. Sara anakunywa ile chai vizuri, anapumzika, anambia so what else can I do? Kitu gani kingine ambacho naweza nikafanya? Anambia no, nothing else to do, lakini tu if possible unaweza ukachilo ukapumzika usiondoke baki hapa. Jamaa kwake anakuwa kama ni nafasi hivi. Anambia okay, basi sawa, hamna shida. I'll be right here. Basi mchizi amekaa pale, amekaa baadaye ikabidi apumzike kalala zake. Baada ya kupumzika kidogo, baadaye kidogo katika kupumzika kwake Damian, Sara kama anashtuka hivi, anageuka anakuta yuko na jamaa Damian bado yuko naye. Kuna namna Sara akimtazama Damian kama kashamuelewa hivi, anamtazama lakini kama anatoa tabasamu hivi la namna yake. Lakini mchizi kumbe kashamuona. Anambia yes, I can feel kama unanitazama. Oh, Sara anashtuka. Anambia oh, sorry. Anambia no. Hamna haja kuomba msamaha. No need to apologize. It's okay. Mwisho wa siku jamaa anaanza kumseduce bibie. Huyo jamaa anampa kiss bibie Sara. Na Sara baada ya kupewa kiss, unajua tena mtoto wa kike akabaki kama anazuga hivi, akabidi anambia oh, unajua leo unabidi utachelewa kazini, inabidi wahi kazini. Damian anamwambia no, hapana, leo siendi kazini, niko hapa kwa ajili yako. Ah, Sara anambia why you have to go to work? Anambia no, hapana, leo nipo kwa ajili yako, nahitaji sana muda mwingi na wewe. Ah, Sara anakuwa mpole, lakini mwisho wa siku Sara anajaribu kumwelezea ukweli namna ambavyo kwa sasa hivi anadhani kama hayuko tayari sana katika mahusiano ya kimapenzi kwa sababu anaamini yeye ni mwanamke ambaye hanaga bahati katika mapenzi. Damian anachukua nafasi ile kama mwanaume kumshika mikono yake miwili bibie Sara na kumwelezea hisia zake za moyoni. Anamwambia katika namna ambayo hamjui yule ambaye alikuwa naye katika mahusiano yake pale awali, lakini anahitaji nafasi japo kidogo tu kumuonyesha upendo ambao anaustahili kwa sababu mtu aliyokuwa naye mwanzo hakika alikuwa hamstahili Sara, lakini yeye anatamani au anaomba apate nafasi kidogo tu ya kuonyesha namna ambavyo anamjali na kumstahili bibie Sara. Wow. Sara ana namna, tafanya nini mtu wa kike? Ashalainika kama mkate mbele ya chai. Anajikuta amelainika na mtazama Damian, Damian na mtazama Sara. Ah, ni kiulaini. Sara anajikuta ana namna ya kufanya. Atasema nini tena? Mwamba shazungumza na mwamba shapenda na Sara pia. Moyo wake ni kama talusha anguka kwa mchizi. Anajikuta hana namna ya kusema. Amelegea, hana namna ya kuzungumza. Kwa mpole. Haya, tunaona wakati mwingine tena mwamba ama mchizi anaingia zake jikoni, anamkuta bibie Sara ametulia pale, anataka kufanya usafi, anataka kuchukua kitu juu pale, anamzuia ambia no, usifanye chochote, you just tulia, yani don't do anything. Mchizi anamtreat Sara kama queen. Sara anajikuta wow, ni kama mwanamke ambaye ana bahati sana namna ambavyo Damian anamtreat Sara. Kuna namna Sara anapata feeling
kuhusu mchizi Damien au kuhusu mwamba Damien the way ambavyo anantreat. Na kuna namna ukimtazama Sara anavyomtazama Damien, hata kama Damien pia akimtazama Sara, you can feel kuna kitu kinaendelea ndani yao katika hisia za kimapenzi, katika ulimwengu wao peke yao wa kimapenzi. Ndio kitu ambacho unaweza kukitazama kama unavyokiona. Kwa hiyo mwisho siku jamaa wanatazamana na Sara mpaka anajikuta anaangusha vyombo. Like, oh sorry, vinakaa sawa. Mwisho siku wanazungumza. Sawa, siku nyingine tunamuona Damien kama kawaida anagonga chumbani kwa Sara. Ni kama ametoka sijui ni kuoga hapa na nini, ni kama anajiandaa hivi anataka vae nguo, ghafla mlango unagongwa. Kabla hajatikia vizuri mchizi anaingia. Sara anajificha, lakini jamaa anagundua kwamba Sara bado yuko uncomfortable kwa sababu hajavaa nguo vizuri. Anambia okay, anyway nimekuletea hizi nguo kwa sababu leo jioni tutakuwa na mtoko kidogo kati yangu mimi na wewe. Sara anapokea ule mzigo na tazama nguo fresh. Baadaye Sara anakuwa amevaa zile nguo, anaonekana wow, ametoka bomba, kapendeza, kupigilia ile pamba isiye amependeza kinoma noma, amekuwa mbonge moja la dem, mbonge moja la binti. Jamaa anamtazama anaona wow. Na ile outing pia jamaa kuta John akiwa na mpenzi wake pia Olivia kwa pamoja. Lakini hapa anaonekana kwa upande wa John ni kama anachukua mawasiliano, anaiba contact za Sara kupitia simu ya Olivia kimya kimya pasipo Olivia kujua. Anavyorudi John kwa haraka sana urudisha simu kabla Olivia hajamshtukia, na kweli Olivia hajashtuka chochote, wanapiga story, siku inaisha hivyo. Kwingine tunaonyeshwa sasa John yuko na Sara. Nadhani alimpigia baada ya kupata mawasiliano yake, akampigia simu akamwomba waonane, na ndo hawa wanazungumza. Bado mchizi sio anatafuta nini kwa Sara, anaendelea kumsisitiza kwamba amemisi, anamhitaji, lakini Sara anakataa. Ambe vipi ni mtu wa namna gani? Imagine maisha ambayo tumeishi, nilifanya kila kitu kwa ajili yako, kuna wakati mpaka nilijaribu kuhatarisha maisha yangu kwa ajili yako, lakini ukujali, nimechukua pesa zangu ambazo nimeuza shamba la marehemu baba yangu ili wewe upate ada ya kwenda kusoma chuo, soma sheria, mpaka umefika hapa ulipofika na bado ukanifanyia vile bila aibu, unanifuata tena kutaka mawasiliano na mimi. Hiyo moja. Mbili, uko na Olivia, unataka umfanye nini Olivia au utafanya nini na Olivia? Kambia sikiliza, naomba uniache, mimi na wewe hatuwezi kuwa pamoja. Jamaa anasisitiza na lazimisha, lakini Sara anambia no, hatuwezi kuwa pamoja. Jamaa anamuuliza kwa hiyo haya yote unanifanyia ni kwa sababu ya Damien? Anambia no, hiyo sio issue Damien, ni issue mimi na wewe, ni kwa sababu ulivyonitenda, siwezi kurudia makosa nilikosea mwanzo, siwezi kuruhusu makosa jitokeze tena. Jamaa na mind sana. Basi Sara anaondoka zake. Baadaye jamaa anaonekana kupiga simu kwa mtu akitaka zile picha za utupu za Sara zitumwe kwa mchizi, yani Damien apate hizo picha. Lengo jamaa anataka kuharibu, yani kwamba Sara kamwaga mboga alafu yanamwaga ugali, yani kama noma iwe noma. Kweli inaonekana hapa sasa hivi bwana Damien anapokea message, nadhani kutokea message kwenye WhatsApp. Hizi ni picha ambazo sasa ameshatumiwa na huyo mtu ambaye kapewa maelekezo na John. Anaona bwana picha za utupu za Sara, na akiwa ameambatanisha na caption za kwamba huyo binti anayemwamini ni anajiuza kwa bei rahisi sana, na ndio picha zake za utupu hizo hapa. I say Damien alimind kinoma noma. Basi Damien kama unavyoona tena ametoka pale kimya kimya, hamna kuongea, kaifika nyumbani, hamna kuzungumza na mtu, full mnuno, full msuso, hakuna kuongea na mtu yote. Anaingia ndani, Sara anamuona jamaa anapita msalimii, kaingia ndani kafunga mlango. Yaani hakuna kuongea. Sara lewi, what's wrong? Nini kinaendelea kwa huyo jamaa? Mbona kama haongei? Mbona kama ongei na mimi, nimemkwaza kitu gani? Akimfuata akimwongelesha jamaa ongee chochote. Mwisho siku ikabidi Sara muulize, kwani nimekufanyia kitu gani ama nimekosea kitu gani? Mbona umebadilika? Hivi ndivyo ambavyo ulivyoniambia? Naona Sara anajaribu kumkumbusha kwamba the way ambavyo amemwambia kwamba mpe nafasi, atamuonyesha upendo, atamtreat as queen, atamuonyesha nafasi ya upendo kwake. Lakini mbona anifanyia hivi? Kwa sababu hajui kinachoendelea kuhusiana na kile ambacho amekifanya. Kumbe Damien kashatumiwa picha na John za utupu za kwake Sara. Damien akimtazama Sara anaona kama ni mwanamke ambaye ni malaya, ni mwanamke ambaye kumbe anajiuza. Yeye kampenda kwa dhati, lakini kumbe anajiuza. Sasa alimwambia unajifanya ujui? Eh? Yaani hapa wakati tunazungumza mimi na unajifanya ujui. Sara anambia no, mimi sio chochote, naomba niambie. Jamaa anatoa simu na muonyesha hiki nini. Ndio Sara anagundua ah, kumbe John alimtumia kweli zile picha za utupu bwana Damien. Damien kamind. Sara sasa anajaribu kutaka kujitetea, Damien anampa nafasi ya kujielezea. Kila Sara akitaka kujitetea, Damien anampa nafasi ya kuzungumza. Anaondoka. Kufika chumbani, Sara anaamua kumgongea, kumfuata mpaka chumbani. Anajaribu kutaka kujitetea, jamaa hamuelewi. Anaona kabisa jamaa Sara kumbe ni mtu ambaye sio wa kumwamini tena. Sara kila ambapo anatamani kutafuta namna ya kujielezea, jamaa mpe nafasi. Basi anyway Sara kaona namna kabina ya mind kabisa. Basi anyway poa, mimi naenda, mambo sio mengi. Na jamaa akamtaka Sara aondoke, na Sara akamwambia okay anyway siwezi kulazimisha sana. Kabidi Sara afunge vilago vyake akaondoka kwake. Sara anafika kwake anamkuta John ameshafika kitambo, yupo amekaa ametulia kwenye kitanda chake. John anamdhihaki huyu jamaa. Sijui anamtaka nini Sara. Anamdhihaki kama kawaida. Anajaribu kukumbushia mambo yao waliokuwa nayafanya katika kitanda na nini. Anajaribu kumdhihaki, ananyanyuka, anamwambia mbona unazidi kunifuatilia? Unataka nini kwangu? Jamaa anamwambia mimi bado nakupenda na natamani kuwa na wewe na nimekumiss. I wish nataka tuendelee kuwa mimi na wewe. Kwa hiyo anamdhihaki Sara na kumuelezea namna ambavyo bado anampenda na kumuelezea kwamba amemiss na anamfuata.
anamshika-shika shingoni as if kama vile anamdhihaki, sio kumdhihaki. Yaani sijamuelewa kifupi John pia na maana gani kufanya hivyo. Haya, huko anaonekana Mwamba Damian yuko nyumbani na bibi anafanya usafi mwenyewe. Bibi anamuuliza vipi? Mbona hivyo? Nampigia Sara apokee simu zangu, simu asipokelewi. What's wrong? Kuna shida gani? Anasema mimi sihitaji kujua kinachoendelea kati yenu. Sijui mmegombana kitu gani lakini ninachohitaji ni Sara arudi ndani ya mjengo mapema iwezekanavyo. Ninachohitaji Sara arudi ndani ya mjengo mapema. Jamaa anajaribu kujitetea. No, Sara na mambo ya ajabu, tutapata binti mwingine, mjakazi mwingine wa kazi. Bibi anamwambia pana, hapana, hapana. Mimi namhitaji Sara, sihitaji mtu mwingine. Bibi anapita hivi. Siku nyingine anaonekana jamaa kaandaa chakula chake bwana. Bibi anakitazama kile chakula akielewi. Anasema kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini Sara yuko wapi? Siwezi kula hiki chakula, naomba Sara aje. Nitakula chakula endapo atakuja Sara. Jamaa anamlazimisha, anambembeleza bibi yake. Bibi, mbona chakula kizuri sana hichi? Kila kitu nimeweka pa mayai na nini? Ambia no, sihitaji. Nahitaji chakula kama nitakula ama kama chakula ambacho kitapikwa na Sara, nicho ambacho nitakula. Bibi ana mind mpaka anamfokea mjukuu wake. Ninamhitaji Sara na si vinginevyo. Bibi anaingia ndani. Jamaa na namna inambidi sasa mfuate Sara. Katoka mpaka kwa Sara. Fika kwa Sara, kaingia nyumbani kwake. Sara anatoka. Sara akiwa amechange kabisa, sio yule wa zamani. Anamtazama kwa jicho la hasira kumwangalia Mwamba Damian. Anamuuliza umefuta nini kwangu? Damian anamuomba msamaha, anambia sorry, please, naomba urudi nyumbani. Please, naomba urudi nyumbani. Jamaa anaamua kujishusha lakini Sara haelewi, anambia pana, siwezi kurudi nyumbani kwako, naomba ugeuke, uondoke. Sara akaingia ndani. Jamaa anarudi nyumbani, anakutana bibi amelala kitandani anaumwa hoi. Hataki kunywa vidonge. Anamwambia bibi, kunywa basi vidonge. Ukae. Anamwambia pana, siwezi kunywa vidonge, nitakunywa endapo Sara atakuja nyumbani. Mimi nimeenda kumuita lakini Sara amekataa. Anamwambia pana, nenda kajaribu tena kwa mara nyingine, ninamhitaji Sara afike nyumbani. Jamaa kana namna, kila kimbembeleza bibi anywe vidonge basi ajisikie vizuri. Anamwambia pana, siwezi kunywa, nitakunywa endapo Sara atakuwa yuko hapa nyumbani. Basi Mwamba ana namna, inabidi narudi tena kwa Sara. Kwa mara nyingine tena nenda kumfuata Sara, kumbembeleza, please naomba uje nyumbani. Sara anambia hapana, siwezi kuja nyumbani. Bibi anakuhitaji. Anambia hapana, mwambie bibi I'm sorry, sitaweza kufika. Na jamaa bibi amueleze ukweli kwamba bwana bibi hata hivyo hayuko vizuri, anaumwa, yupo kwenye hali mbaya na hataki kunywa vidonge mpaka wewe ufike. Ndio Sara kusikia hivyo akasema anyway poa, nitakuja. Jamaa anashukuru sana. Anamshukuru sana Sara. Anambia no, sifanyi hivi kwa ajili yako. Nafanya hivi kwa ajili ya bibi. Jamaa anashukuru sana, anambia sawa, itakuwa ni furaha kwangu pia ni furaha kwa bibi. Sawa basi jamaa anamwomba kama inawezekana aondoke kwa muda huo. Bibi Sara anambia pana, nitakuja kwa muda wangu. Sijali wewe tangulia, mimi nitakuja nyuma. Kweli tunamuona hapa bibi Sara ameshafika tayari nyumbani mjengoni kwa Mr. Damian kama kawaida. Damian anamshukuru sana Sara kwa kile ambacho kifanya. Sara anambia no, mimi sijafanya hivi kwa ajili yako, nimefanya kwa ajili ya bibi. Jamaa anambia sawa, hata hivyo nashukuru pia, lakini naomba tuzungumze. Sara anambia kabla tujizungumze, naomba nikuonyeshe kitu. Aya, hapa anaonekana wana John yuko nje na Mr. Damian pamoja na dada yake Olivia. Anakata kilaji, anakata wine pale safi, anaisifu ni nzuri. Damian anamuuliza ni kama wanamdhihaki nao hivi Damian na Olivia. Sasa ya kushtukia, lakini ukimtazama Damian the way anavyomtazama John na hata Olivia anavyomtazama John, ni kama mtazama katika namna ya hasira ndani yake na pia wanamdhihaki. Anambia vipi, umependa wine eh? Ni nzuri eh? Anambia ya tamu. Tamwe, Damian anamuuliza John. Anambia okay, what if nikikwambia kwamba nimeweka sumu? Ah, I say, John anashtuka. Unasema nini, hebu acha masiala. Anambia yeye, what if kama nitakuwa nimeweka sumu? John anashtuka, mnaongea kitu gani? Hebu msifanye hivyo. Hebu acheni masiala basi, msifanye hivyo. Olivia anasimama, anamfuata taratibu John na kumwambia, sijaweka hiyo sumu. Na kama endapo ningetaka kukuua, ningekuchoma kisu chini ya kolomeo lako hilo mara moja. Kwa kila ambacho amekifanya. John kama elewi, nini kinaendelea? Damian pia ananyanyuka, anachukua simu yake, anamwekea juu pale ya zile chupa zake mbili za wine. Anamsikilizisha. Kumbe ile siku alivyokwenda nyumbani kwa Olivia, alimpa deal Olivia. Jamaa si yuko after money, alimpa deal Olivia. Kumbe Olivia alikuwa na mrekodi. Alichomwambia ni kwamba fanya mchezo, cheza deal ya kupiga pesa kwa sababu Damian na Olivia wana urithi mkubwa wa mali nyingi sana kwenye kampuni, urithi wana mali nyingi sana. Kikubwa sasa wacheze deal ili wapige pesa then watoke waende wakaishi nje. Kwanza akamuuliza vipi, umeshawahi kulala na Damian? Sara anambia this is none of your business, hii haikuhusu, sio issue yako, yani sio biashara yako. Anambia no, naomba niambie, umeshalala na Damian? Anyway, Olivia akamwambia okay, sijalala naye. Akamwambia oh safi, good girl. Sasa iko hivi, fanya hivyo vyote uwezavyo, ulale na Damian na hakikisha unapata ujauzito. Na ukishapata ujauzito unakwenda kufungua kesi kwamba umebakwa. Na baada ya hapo sisi tutasambaza katika mitandao yote kijamii. Unaonaje kichwa cha habari kitakavyokuwa? Tajiri, mkurugenzi kijana abaka na kumpa mimba binti wa ndani wa kazi. Naionaje hiyo? Hizo caption ambazo zitakuwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa basi, ukishafanya hivyo utamtaka atulipe kiasi kikubwa cha fedha. Na hiyo pesa
tukatulipa. Tunatoka hapa, tunahama nchi, tunakwenda sehemu nyingine kabisa. Kwanza maisha yetu mapya mazuri. Sasa kumbe wakati namwambia maneno haya, kumbe Sara alikuwa na mrekodi bwana. Na yeye alikuwa ajui. Ndicho ambacho sasa hivi tunaonyeshwa tena kwa mara nyingine hapa, tunarudi kwake kwa bwana John, anasikiliza kile ambacho alikizungumza na amekuwa mpole. kama gema maji baridi. Bwana alishangaa hichi kitu kimekuaje. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wame mind sana, lakini mwisho wa siku ni kwamba Olivia analamika sana, nipenda nikajua ni mwanaume wangu, nikajua tutaanza maisha ni everything evil, lakini kumbe amejua kuwa tapeli. Jamaa atakumomba radhi tena na Rita anakuja kumomba msamaha. Sana ulamba bonge moja la kofi kutoka kwa Olivia. Ajeka kidogo baadaye anatokea pia bibie Sara. Anambia Sara, umenisaliti. Sara umenisaliti. John anamwambia Sara, dame ananishangaa kusalitiwa. Kwa hiyo kumbe anathibitisha kwamba kumbe kweli yeye ndiye alikuwa anazungumza ile maneno. Tumepanga dili pamoja, ilikuwa ni mpango wetu. Sara anambia no, sio mpango wetu, ulikuwa ni mpango wako kumbuka. Kwa mwisho wa siku ni kwamba jamaa anataka kumvamia Sara. Damian anamwahi, anambia we usithubutu, na ukithubutu tu nitakupa nzito hizo kama sita hivi, utafurahi na roho yako. Kijamaa anatafuta upenyo anatoroka. Utoroka jamaa mkimbiza, anambia wewe utakupata tu. Utakupata, lazima uende jela kwa hicho ambacho umekifanya. Mwisho wa siku Sara anakumbatiwa na bibie Olivia. Olivia anamshukuru kwa kile ambacho amekifanya, kwa upendo ambao ameonyesha. Then Olivia anawaacha yeye na Damian waendelee na mambo yao. Olivia anapanda zake juu gorofani. Damian pia alikadhalika anamshukuru pia Sara kwa kile ambacho amekifanya, na pia anamuomba msamaha kwa namna ambavyo akumpa nafasi ya kujielezea pindi ambapo amefanywa na kitu kile, pindi ambapo alikutana zile picha za utupu za Olivia. Lakini Sara anamsamehe, anamwambia sawa, it's okay, na kuelewa the way ambavyo alikuwa anajisikia baada ya kuona zile picha ama zile video za utupu. So it's okay. Kwa jamaa naomba nafasi nyingine tena, ampende, ampe nafasi, ampende kama mpenzi wake, ampe upenzi linalostahili. Sara nakubali, wanakumbatiana na hug. Wakati wanakumbatiana, bibi kumbe uko juu anatazama bwana pamoja na Olivia, wanafurahi sana. Na hatimaye rasmi anamtangaza bibi Sara kuwa ni official, wao ni mapenzi official, na soon kitafanyika kitu kikubwa sana kati yao kwa ajili ya kufunga pingu za maisha. Na huo ndo unakuwa mwisho wa umdude wa kuitwa When a Woman Loves. Bonge moja la mashine. Pata muda wako unaweza kutazama. Asante sana kwa kucheck video hii. Sasa ili kuwa wa kwanza kupata video zingine, basi usisahau kusubscribe channel hii ya Godwin Mawanja. Lakini pia bonyeza alama ya kengele, halafu comment, like na kushare. Utakometisha sana. They call me Kaka G. Chao chao.